Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema nyingi na kwa rehema ametupa kibali cha kuiona siku nyingine leo, siku ya Alhamisi ambayo haijaikuwepo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2022. Ni siku imejaa ushindi mkubwa, ni siku imejaa baraka nyingi, ni siku imejaa neema na furaha. Kwa wale ambao wameweza kupita nje, unaweza kuona upepo mzuri ukiwa unapita bado. Waweza kusikia ndege bado wakiwa wanaimba. Waweza kusikia baraka za Mungu zikiendelea kunena katikati ya maisha yetu. Kwa tuna kila sababu ya kusema Mungu, tunakushukuru. Tunakushukuru kwa sababu ni mwema na kwa sababu fadhili na rehema zako hakika ni mpya kwetu katika jina la Yesu. Basi itakachotupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo ni kitabu kile cha Zaburi ya 111. Kwa naomba tusome pamoja Zaburi ya 111. Haleluya, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, barazani pa wanyofu wa moyo na katika mkutano. Matendo ya Bwana ni makuu, yafikiriwa sana na wapendezao nayo. Kazi zake ni heshima na adhama, na haki yake yakaa milele. Amefanya ukumbusho wa matendo yake ya ajabu. Bwana ni mwenye fadhili na rehema, amewapa wamchao chakula. Atalikumbuka agano lake milele, amewajulisha watu wake uwezo wa matendo yake na kuwapa urithi wa mataifa. Matendo ya mkono yake ni kweli na hukumu, maagizo yake yote ni amini. Yamedhibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili. Amewapeleka watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe milele. Jina lake ni takatifu la kuogopwa, kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Basi inua sauti yako juu, mwambie Baba, ninakushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu ya maisha. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetenda miujiza mimi niko hai. Baba, ninakutukuza na kusifu kwa sababu ni Mungu mwenye mema. Matendo yako yanahesabiwa kote katika dunia katika jina la Yesu. Inua sauti yako juu tena mbele za Bwana, ukaende kumshukuru kwa moyo wako wote kwa sababu yeye ni mwaminifu. Baba, Aba, hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya saa na wakati huu. Asante kwa ajili ya siku njema hii Bwana. Asante kwa ajili ya wema mwingi na fadhili zako kuu Baba. Tunakushukuru sana kwa ajili ya saa hii Baba. Pokea sifa na shukrani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Hakika tunapoona, tunapumua, tunatembea, tunasimama, tunainua mikono yetu juu, tunalibariki jina lako. Unabaki kuwa Mungu na utabaki kuwa Mungu kubudiwa na watu wako. Asante kwa ajili ya rehema zako ni nyingi, na huruma zako na fadhili zako hazikomi hata milele. Kama isingekuwa ni fadhili zako Baba, leo tusingekuwa mahali hapa, wala maombi haya yasingeweza kufanyika. Lakini kwa sababu ya ukaribu, fadhili na rehema zako, tumepata kibali leo cha kuhesabiwa pamoja na walio hai. Tunakushukuru. Asante kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa ajili ya watoto wako wote katika ulimwengu wa roho. Tunakushukuru Yesu Kristo mwana wa Mungu, kwa sababu ulifanyika sadaka, umefanyika sadaka kudumu milele mbele za Baba. Tunainulia utukufu na tunapiga magoti kusujudu jina lako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. Tunaomba tuketi. Asubuhi ya leo, somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo tukaweze kujifunza pamoja, linaitwa Bwana ndiye ngome yangu, kwake nakimbilia. Bwana ndiye ngome yangu, kwake nakimbilia. Mtumishi wa Mungu Daudi aliyasema maneno hayo baada ya kuwa ametafakari sana kuhusu maisha. Na ninatamani kila mmoja asubuhi leo akawa na kiu ya kufikiria hivyo.
Mpendwa, tu katika mwezi wa imani. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Mungu akiwa amefanyika ngome na kimbilio lako, maisha hayatakusumbua. Wanadamu hawatakusumbua. Na watu wote ambao wamekusudia uovu juu yako hawatakusumbua. Utatembea kama mtumishi wa Mungu Daudi anasema, Bwana ndiye ngome yangu na kimbilio langu, nimwogope nani? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Mabaya yanakuwa ni chakula, kwa maana unajua kwamba yeye yuko pamoja nawe. Na Mungu hawezi kushindwa na mabaya, bali atakushindia kwa kukupa mema. Anasema maadui wapo, na Mungu kwa makusudi kabisa keri ya morenda rapo, anaandaa meza mbele ya maadui zako ili waone. Anasema na kikombe changu kinafulika. Kwa nini nakwenda yote? Anasema hakika hata iweje wema na fadhili. Naposema hakika, manake ni yani ni certificate. Tunasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Anasema hakika, assurance, sio kitu ambacho unakisia. Una uhakika wema, fadhili vitakufuata wewe siku zote za maisha yako. Na naomba utambue katika Ukristo huwa tufi tunalala, Mkristo afi. Na concept ya kufa sio ya Kikristo, ni concept ya watu ambao sio wa Kristo. Kwa maana katika imani yetu sisi tunalala tukijua kwamba siku moja tutamwona Bwana, na hakika tutaenda kuishi naye milele pasipo mlimu, tutamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asubuhi leo ninatamani tuende kwenye maombi haya, ukimaanisha sijajua unapitia mapito ya aina gani, sijajua unapitia vituko vya aina gani, lakini ukiwa na neno moja moyoni mwako kwamba Bwana ni kimbilio langu, hakika nitamkimbilia. Kimbia kwa Bwana. Petro anatoka kwenye boti, anasema Yesu nakufuata, anamkimbilia Bwana. Kwa bahati mbaya akaangalia maji, akaangalia magonjwa yanamsumbua, akaangalia matatizo yanamsumbua. Lakini mpendwa, naomba utambue jambo moja, maandiko yako wazi. Ukristo sio ujinga. Anasema mtafute sana elimu, usimwache aende zake. Watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Isaya 5:13 anasema watu wangu wameingia utumwani kwa sababu wamekosa maarifa. Kuna watu wamefika tu wanaabudu wanadamu wenzao kama Mungu, wakizana kama ndio ngome yao. Lakini pamoja na hayo, lazima kuwa na discipline kwenye maisha. Discipline kuhusu muda, discipline kuhusu kuomba, discipline kuhusu kusoma neno la Mungu, discipline katika mambo yote. Kwa napenda haya mambo yako ya kiroho yaweze kutengenezwa katika mfumo wa discipline. Jeshi lolote duniani aliwezi kupata ushindi bila discipline. Kwa maana jeshi wanashindwa kujua muda ni muda gani, wanashindwa kujua muda wa kufanya kwenda kwenye gwaride na kufanya mazoezi muda gani, unakuwa na jeshi la wajinga. Lakini Mungu akiwa ni ngome na kimbilio lako, unatafuta namna ya kuweza kufikia kile ambacho Mungu amekusudia juu ya maisha yako kwa kupata maarifa na ufahamu juu ya masuala ya Mungu. Asubuhi ya leo naomba tufungue kitabu cha Mithali ile sura ya 18 mstari wa 10 ambao ndio utakuwa mstari mkuu kwa ajili ya kwenda maombi. Mithali 18 ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki uikimbilia akawa salama. Nionapo amani kama shwali, amani yonapo shida, kwa mambo yote umenijua.
lisha, ni salama moyoni mwangu, salama, salama moyoni, ni salama rohoni mwangu. Tusimame. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema na kushukuru kwa ajili ya fadhili na wema wako. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. Mungu, ninashukuru kwa sababu ni Mungu. Ninakuona uwezo wako. Naona nguvu yako na mamlaka ulionayo. Pamoja na kwamba wewe ni Mungu mkuu sana, lakini bado na rehema na watu wako. Bado ukajitoa msalabani kwa sababu ya kutupenda. Tuseme nini? Tuweke maneno gani ya kuonyesha shukrani mbele zako? Ee Bwana, pokea sifa utukufu katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba upako wa maombi na kuweza kusikiwa na kuweza kubarikiwa ukanguke juu ya maisha yangu sasa katika jina la Yesu. Baba, kile kilichotokea kwa Jezebeli, ambapo maandiko yanasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya 4 mstari wa 10 kwamba Baba ukasikia maombi ya Jezebeli. Ee Bwana, ile neema, ule upako ambao ulimfanya maombi ya Jezebeli yaweze kusikiwa na kuweza kubarikiwa, naomba ishuke juu yangu katika jina la Yesu. Chochote kinachozuia mimi nisibarikiwe, ee Bwana, ninaomba asubuhi ya leo ikapate kuharibiwa kwa moto, ikapate kuharibiwa kwa moto, ikapate kuharibiwa kwa moto. Kama tatizo hilo Bwana linatoka nyumba baba yangu, kama tatizo hilo Bwana linatoka nyumba mama yangu, ninaomba Baba, chochote kinachozuia mimi nisibarikiwe, naomba kikaribio kwa moto, naomba kikaribio kwa moto katika jina la Yesu. Baba, ninaomba msaada. Baba, ninaomba rehema, kwamba maisha ya kubangaiza nimeachoka, maisha ya magonjwa kila siku nimeachoka. Baba, nahitaji kwenda mbele, nahitaji kwenda juu kwenye maisha ya upele, maisha ya kuwa na uhai, maisha ya kuwa na uzima katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo aina yoyote ya nguvu ambayo imezika hatima ya maisha yangu, ee Bwana, ninaomba nguvu hiyo ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba mbegu ya Mungu iliyoko ndani yangu Baba isife katika jina la Yesu, bali nikaweze kusimama katika zamu yangu na kutumikia wewe kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu ule utukufu ambao Bwana umeweka ndani yangu. Ee Bwana, ninaomba ule utukufu ambao Baba umeweka ndani yangu, ee Bwana, usiweze kufa, bali ukapate kung'aa na kuzidi kung'aa hadi siku njema ya utukufu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa samaki katika maji ya machafu, katika maji mabaya, katika jina la Yesu. Ee Bwana, nisaidie kwa midomo yangu, kwa macho yangu, kwa kufikiri kwangu, nisijaribie mwenyewe hatima njema uliyokusudia. Ninaomba Mungu uweke walinzi katika midomo yangu. Baba, niwe makini ndaongea nini, kwa nini, kwa utukufu wa jina lako. Ee Bwana, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba mbingu za maisha yangu ambazo zimefungwa zikapate kufunguliwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mbingu za maisha yangu ambazo zimefungwa zikapate kufunguliwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo kila Goliati wa maisha yangu ambaye anapatikana katika ulimwengu wa roho, anapatikana kwenye ulimwengu wa mwili, ninaomba asubuhi ya leo yule Goliati aliyeshika upanga kwa ajili ya kuniangamiza, upanga ule Baba ukamwangamize yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila mshale wa uchawi ambao umetumwa juu ya maisha yangu, ninaomba madhabahu
ambayo imetumika kutuma mshale huo ikapate kuangamia kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba uchawi ukafe katika maisha yangu na usio na nafasi, maana mimi sirogeki, mimi sichawiki katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, Bwana, ninaomba asubuhi ya leo, chochote ambacho nimekirithi kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ninaomba asubuhi ya leo, Bwana, kile ambacho nimekirithi cha uovu kikapate kuharibiwa kwa moto katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu asubuhi ya leo ninaomba Mungu wangu, kila ndoto ambayo nimeendelea kuota ikibadilisha ndoto yangu, ikibadilisha mwelekeo wa maisha yangu, ninaomba ndoto hiyo ikapate kufa, na mbegu iliyopandwa na ndoto ya uovu ikapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, kila ndoa ya kiroho ambao adui amefunga na mimi, ambao amefunga na mawakala wake na maisha yangu, ninaomba ndoa hiyo ya kiroho ipate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba asubuhi ya leo Bwana, Bwana, ninaomba Mungu wangu ikatokee uharibifu wa ghafla kwenye kambi yoyote ya mtu yoyote ambaye Bwana katika ulimwengu wa roho ameweka mitego, ameweka mashimo kinyume cha maisha yangu, katika jina la Yesu ninaomba uharibifu wa ghafla ukatokee kwenye kambi ya adui wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu naomba nguvu zozote za uganga wa kienyeji, za ushirikina ambao zinatembea kinyume cha hatima yangu zikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo maisha yangu yakawe ni kisu, yakawe ni panga kinyume cha mikocha cha nguvu zote za adui katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo kila ndoto ambayo inapeleka maisha yangu yasifikie hatima ikapate kuharibiwa katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo, Bwana, upepo wa kiungu wa kisurisuri katika jina la Yesu ikapate kuharibu kila jeshi mbaya ya kuzimu ambayo imetumwa kufuatilia maisha yangu, kila mawakala wa shetani ambao wametumwa kuharibu hatima yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba asubuhi ya leo muujiza ukapate kutokea, watu wakajae kushangaa matokeo makubwa ambao Mungu umefanya kwenye maisha yangu, yakalete utukufu kwa jina lako. Baba, tazama siku zangu za kuishi sio nyingi, na umenipa miaka ya ubatili. Ninajua Mungu katika jua hili ambao umeniweka chini yake, Bwana, nipe namna nikabarikiwe, nipe namna nikawe na shuhuda za kutukuza wewe, za kurinua jina lako katika jina la Yesu. Ninakataa maisha ya kawaida, ninakataa maisha ya kurudi nyuma, ninakataa maisha ya kupigika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kila ofu katika maisha yangu ikawashukie maadui zangu katika jina la Yesu. Ninakataa kulinganishwa, ninakataa kutambulishwa kwa mambo ya aibu katika jina la Yesu. Baba, achilia moto kutoka mbinguni ukapate kunipeleka mbele katika jina la Yesu. Baba, pigana vita vyangu, angamiza wote wanaonifuatilia, angamiza wote waliokusudia mabaya kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kila adui yangu ambaye ananicheka kwa sababu nakutumikia wewe, ninaomba ile kicheko kikapate kufa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu ninaomba kila rejista, kila kalenda ambayo imepangwa na adui kwa mwaka 2022 na miaka yote ya maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo ile rejista ambayo ina jina langu, ile kalenda ambayo ina ratiba yangu ipate kuungua moto na kuharibiwa milele
katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hakika kinywa changu kitakuwa kikubwa kuliko cha maadui zangu kwa ajili ya shuhuda nitakazokuletea katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kupitia maombi ya asubuhi ya leo, ninaingia majira ya faida, majira ya kuinuka zaidi, majira ya uponyaji katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba uwema ukanitafute kila mahali. Baba, kwa jina la Yesu, naomba uwema ukanitafute kila mahali. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba neema ya kwenda mbele, ninaomba neema ya kufanikiwa katika maisha ikawe juu yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaiombea huduma ya success. E Mungu wa mbingu na nchi, naomba kusudi ulioanzisha huduma hii likapate kusimama katika jina la Yesu. Kila mgeni, kila nguvu ambayo imekusudia kuharibu huduma hii, ninaomba ikapate kufa kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba Mungu wa mbingu na nchi, kila maadui wa huduma hii wakapate kusambaratishwa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba e Mungu wa mbingu na nchi, kila kinachosumbua huduma hii, ninaomba Mungu wa Elia akapate kukisumbua kwa moto katika jina la Yesu. E Bwana, sababisha uamsho ukashuke kwenye huduma hii katika jina la Yesu. E Bwana, sababisha uamsho ukashuke kwenye huduma hii katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakutukuza. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Hajawahi kuwepo Mungu kama wewe. Asante kwa supu ya leo. Asante kusikia dua zetu. Baba, pokea shukrani katika jina la Yesu. Amen. Basi inua sauti yako mshukuru Mungu, alafu kama una ombi lolote ulikuwa nalo, basi kabla kumshukuru Mungu, hebu mwambie Bwana, ongea kama ulikuwa na kitu tofauti sana kile ulichokiomba. Hebu ongea na Mungu wako asubuhi ya leo upate faida ili upate kwenda mbele katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru tena. Tunakushukuru Mungu kwa maana unastahili kushukuriwa. Wewe usikiaye dua na maombi, tungepeleka wapi maombi haya? Haya mambo tungemweleza nani? Lakini najua Mungu umeketi mbinguni, lakini nisikie mimi heshima. Ninakushukuru na kuabudu kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Asante kwa maana na makusudi yaliyo mema. Asante kwa maana Mungu ninakusimamisha kila ambacho umekusudia kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili katika jina la Yesu. Neema ipitayo akili Bwana za wanadamu na fahamu zetu itaendelea kufanya kazi katika maisha yetu katika jina la Yesu.